yupo ndani huyo. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Langu ananiweka nje mwanamke huyu. Huyu. Ah, I can't believe it. Yaani mwanamke ananiweka mimi nje. Nimechoka akili. Nataka kupumzika na kaa hapa nje. Wewe mwanamke unatoka wapi? Natoka. Yaani mimi natoka kazini nimechoka na focus mambo mengi na kuja na kaa hapa na kusubiria wewe. Unatoka hospitali kufanya nini? Unauma, mbona sina taarifa ya maradhi yako? Au hospitali unaenda kufanya nini? Nimetoka kupima virusi vya ukimwi. Kuliko unatoka kupima virusi vya ukimwi? Yaani ndani ya nyumba yangu unaletea mambo ya virusi vya ukimwi. Tuaminiani huko ndani mimi na wewe kama mke na mume. Unaniambia kwamba umeenda kupima ukimwi? Nani anachepuka huko ndani? Nani anachepuka? Mimi sijachepuka, wewe umechepuka. Mimi nishakuchepuka. Au ukimwi umeenda kupima ukimwi nani ambaye usiniambie maswala ya ukimwi please. Maswala sitaki kusikia. Lakini majibu mbona? Sitaki kusikia maswala ya majibu ya ukimwi. Mimi mwenyewe nilikimbia majibu yangu ya chuo. Alafu unaniambia majibu ya ukimwi. Sitaki kusikia hilo swala please. Yaani usinilete ndani ya nyumba yangu maswala ya majibu ya ukimwi sijui nini. Sitaki kusikia na kuomba. Lakini mbona majibu haya? Please sitaki kusikia majibu ya ukimwi. Nimekuambia majibu ya ukimwi ndani ya nyumba yangu. Unanielewa? Sitaki kusikia majibu ya ukimwi ndani ya nyumba yangu. Lakini mbona mume wangu mimi tumepima mbona mimi sina virusi vya ukimwi? Mimi majibu yangu hayo sina virusi. Thanks Lord. Kwa nini mume wangu? Ni kwa sisi sote ni wazima mume wangu.